Nilivyomshtaki mwenyekiti akanifuata akaniambia naomba nikurudishie gharama zako ili ukafute kesi. Mimi nikakubali. Nikampa gharama zangu zilikuwa zimefika kama milioni 9,188,000. Akaniambia atanilipa zile gharama ili atakapofika mahakamani niseme ameshalipa gharama tufute ile kesi. Nikakubali, lakini hakufanya hivyo. Kwa kesi ikaendeshwa. Yeye ana mali nyingine kwenye hicho kijiji. Nilikazia hukumu kwa kushika eneo lake pale alipokuwa anaishi, ikiwa ni nyumba yake alikuwa anaishi na kile kiwanja chote. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Jerry Silaa, amesema kuwa baadhi ya watendaji wa vijiji na mitaa kuwa chanzo cha migogoro ya ardhi hapa nchini. Amesema hayo katika kliniki ya ardhi inayoendelea jijini Tanga, wakati akimsikiliza Laurentia Apolline Shayo, kazi wa Nguvu Marisi mtaa wa Gofu Juu, ambaye anamlalamikia mwenyekiti wa kijiji cha Kange Kasera, ndugu Rajab Ramadhan, kwa kumtapeli zaidi ya shilingi milioni 9 baada ya kushindwa kumlipa pesa hizo ambazo ni gharama za fidia ya kiwanja na kutokomea kusikojulikana. Mtu bado ni mwenyekiti? Hapana. Kwa sasa amejificha. Amejificha. Sijui. Wengine wanasema yuko Morogoro, simu ni Turiani, wengine wanasema bado yuko Kukange Kasera amejificha. Lakini sina uhakika. Iko sasa kina nini? Nilipewa hicho kiwanja. Hiki sasa kuna nini ukienda pale kwenye kiwanja? Sijawahi kufika tena baada ya kuacha lile jengo langu wakati nafunga lenta, wakati nimeanza kufungua kesi nikafuatilia. Sikuweza kufika tena pale. Kwa ujenda tena? Sikuenda tena mwishini. Na wewe mwenzako wa kesi umefika kwenye kesi? Mimi nilimshtaki sasa mwenyekiti na mwanzo. Ndio. Mara ya kwanza nilishinda kesi. Wakaambiwa nilipe gharama zangu. Hawakunilipa, nikarudi mahakamani. Kesi ikaendelea. Ilipoendelea tukamtafuta kujitokeza. Nikapublish kwenye gazeti la Mwananchi, pia hakutokea. Sasa ulimshtaki mwenyekiti na mwanae tu, kumshtaki na yule mwenzako aliyeuziwa? Mimi sikumshtaki kwa sababu nilimshtaki yule aliyeniuzia. Uko unataka kupe fidia? Yes. Na nilipomshtaki mwenyekiti akanifuata akaniambia naomba nikurudishie gharama zako ili ukafute kesi. Mimi nikakubali. Nikampa gharama zangu zilikuwa zimefika kama milioni 9,188,000. Akaniambia atanilipa zile gharama ili atakapofika mahakamani niseme ameshalipa gharama tufute ile kesi. Nikakubali, lakini hakufanya hivyo. Kwa kesi ikaendeshwa. Yeye ana mali nyingine kwenye hicho kijiji. Nilikazia hukumu kwa kushika eneo lake pale alipokuwa anaishi, ikiwa ni nyumba yake alikuwa anaishi na kile kiwanja chote. Kwa nikakazia hukumu na mahakama ikatafuta court broker, akaenda akapashika, akatoa familia, tukapewa msaada wa askari, wakaenda wakatoa ile familia, wakatoa kila kitu, akafunga nyumba. Baada ya kufunga nyumba tukaendelea na kesi, wakati anasubiri sasa oda ya mahakama ili atafute dalali, akajitokeza mtu mwingine akasema kwamba pale nyumbani kwa mwenyekiti ni kwake, alishapanunua siku nyingi, alikuwa ameiacha ile familia imlindie. Lakini court broker alipofuatilia akanambia sio kweli, kwa sababu huyu mtu umiliki ni wa mwenyekiti, sio wa kwake. Kesi ile ikaenda, hakimu alikuwa anasikiliza ile kesi akahamishwa. Aliyekuja badala yake akaniambia inabidi, kwa sababu kesi imekaa muda mrefu, nifuatilie nisome jalada vizuri. Nikakubali, nikampa muda, akapitia jalada. Wakaomba baada ya pale mwenyekiti akajitokeza, akaomba ile hukumu ya pili ifutwe, apewe kibali cha kujitetea. Hakimu akakataa. Mwenyekiti wa mtaa wa kijiji? Ni mwenyekiti wa kijiji. Alipokataa, kesi ile ikaenda, baadaye ikatoka kwa yule hakimu ikahamia kwa hakimu mwingine. Kuanzia pale ndo kesi yangu ikaanza kwenda mrama. Niko wakati mwingine ikaenda mahakamani, naambiwa wewe si una wakili anakusimamia, wewe subiri utakuwa unapata taarifa na wakili wako. Siku nyingine nikienda kesi inaahirishwa, nikaamua kukaa nyumbani kwa sababu nilikuwa nishachoka. Mwisho wa siku yule wakili akanambia kesi imeisha, umeshindwa kesi. Nikamwambia kwa nini? Naangali kila kitu kilikuwa sawa. Akanambia hakimu amesema kwamba hii kesi ulitakiwa ufungue
baraza la ardhi sio huku. Nikamwambia mimi nilichokwenda kufungulia kesi sio ardhi, ni madai. Ilikuwa ni kesi ya jinai na imeenda vizuri, mara ya kwanza nimeshinda, mara ya pili nimeshinda, iweje leo mara ya tatu mje mseme nipeleke ardhi? Basi hukumu yangu iko wapi? Akaniambia subiria hukumu itatoka, kuna hela ambazo unatakiwa ulipe mahakamani, ukishalipia nitakushauri tufanye nini. Nani anakwambia? Yule wakili alikuwa ananisaidia. Ndio. Nikamwambia sawa. Kuanzia pale nimefuatilia hukumu mpaka nimechoka, nikakata tamaa. Kila nikienda naambiwa just kuflani, mwisho wa siku nikapewa jalada langu alionekane. Kwa mimi nilikuwa nimekata tamaa. Lakini sikupata ile hukumu ili sasa nifanye maamuzi kama nitakuja huku au nitakata rufaa, sikupata tena ile hukumu hiyo. Pole. Hawa ni matatizo ya vitu vya vijiji na vitu vya mitaa baadhi. Wakutana na waziri wa ardhi anaongelea kwenye vitu vya vijiji wasiuze maeneo na vitu vya ardhi wa mitaa, na kama waziri ana mali sana kwenye vitu vya mitaa vya vijiji. Leo binti kama hizi kushakuwa nusu mwanasheria, unajua hakimu mahakama gani, si kesi ya jinai, kesi ya kitu gani, hata hujasomea hivyo vitu. Sisi tupate piti. Uje Jumatatu kumuona kamishna. Sawa. Nimempa maelekezo mawili. Moja, ajaribu kuona huko kwenye ile eneo lako nini kinaweza kufanyika administratively. Ehe. Tangalia nyumba mwenyekiti, baadaye zungumza hapa baadaye wakati na wind up hapa. Lakini la pili, atangaje sasa kuweza kusaidia uachane mambo ya kesi, utafute eneo lingine uweze kupata. Usije kumwona kamishna Jumatatu. Asante. Pole sana. Andika barua. Wapo? Mwandika barua mmewapatia? Hao watu ni watatu. Mmewapatia. Tena mafaili ya matatu. Kwa mwisho mwezi wa tano kwa mimi na mimi nitarudi tena kwa kazi. Sawa. Mashamba ya wapi? Ndawa na Putini. Wote wenye madai ya fidia Ndawaya, Chongoleani na Putini. Wote. Mimi nitasimamia kufikia mwishoni wa mwezi wa tano tuwe na majibu. Majibu maana yake aidha mtakomshalipwa, mmetawanyika, ama tutakuwa tumefuta na hiyo biashara yenyewe. Sababu utaratibu nilioutoa kwenye Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, mtu asiguse ardhi ya mtu mpaka awe na pesa kwenye akaunti ya kulipa fidia. Kwa sababu unasimamisha maisha ya watu. Nyie kuanzia 2019 mnaangalia maafisa serikali. Hamkualika, hamkuwatuma. Wamekuja wenyewe, sio tunataka maeneo. Kwa utaratibu, na nimetoa waraka namba 1 wa mwaka 2024. Unaongoza taratibu za uthamini kwamba mtu yeyote anayetaka kutoa maeneo ya wananchi lazima sio awe na commitment ya pesa, awe na pesa kwenye account. Ili zoezi la uthamini likifanyika, sio zoezi kubwa, kufanya uthamini wa 50, kazi ya wiki moja, wiki mbili inakamilika. Ikamilika, itasainiwa, itaenda kwa uthamini mkuu wa serikali, itaidhinishwa, alipe watu watawanyike na maeneo yao. Sawa sawa. Kwa hila kwenye la ekari 200 italisimamia. Tayari tuna mtu mmoja Black Gold alikuwa na ekari 200. Sasa hivi wamekuja watu wengine watatu, wamechukua 50 50 50. Kuna mwingine wa 4 naye anasubiri. Kama kuna 50 nyingine Black Gold atachukua, ama mtu mwingine, mimi niachie. Leo nitapitia mafaili, nitakutana na hao wenye kutaka kulipa, nitahakikisha mwisho mwezi wa 5 utakuwa umekamilishwa. Sawa sawa. Sawa. Hii ni News Update Media na mimi ni Loveness Rajab.